Hey people, ni mimi Ann Mbugua tena. Bado tunafanya na barabara, tunatamak barabara na tunaendelea vizuri. Hapa tuko ni Kikuyu, Gitaru na tunaendelea kujenga barabara ya James Gishuru na tuko almost through na tunashukuru Mungu kwa hiyo muda yote amekuwa na sisi. Tumekuwa hapa for 4 years na tumefanya kazi tu vizuri. Barabara imekuwa kubwa tangu tuongee, hatukuwa tumeenda sana, lakini sasa hivi tuko almost kumaliza. Barabara imekuwa kubwa, pia sisi tumeweza kujikimu kimaisha na hata tunaweza uliza serikali kama ni kazi kama hizi za barabara wakuwa wanatupatia, tutaweza kufanya. Tumekuwa na ujuzi, tumepata ujuzi wa kutamak barabara na pia wa kutengeneza barabara. Vijana naweza waambia wachangamke, wafanye kazi, wasichague kazi. Kazi ni kazi na bora tu kuwe na akili, utaendelea mbele. Barabara inakuanga na challenge kwa youths, ladies, tunakataa kufanya but kwa tu sawa. Kazi tunaanzaga saa 1, tunamaliza 6 na imekuwa ikitupeleka vizuri, hata kama kuko na corona bado tu tunaendelea poa. Last time tulipokuwa tukiongea nilikuwa peke yangu kwa section, but tumekuwa pia na msichana mwingine Mary Kanyi, anatoka Kiambu County, Mogoga. What's up?